Kwa hiyo jihazul manaa, leo watu wa, kuna watu wa, wanatumia dawa za vitamin, wana dawa za kuinua immunity, sijui za kukupa nini, sijui za kukupa nini. Hizi zote Mungu amezikusanya ndani ya maziwa. Na cha ajabu sasa ni kuwa yule mwanamke hafai anapoyatoa yale maziwa. Wajua mtoto akinyonya yale maziwa ni tofauti na mwanamke anapoyatoa yale maziwa. Galia Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Wakati mtu anapokwenda kufanya istimna, masturbation, hujidhuru kwa kutoa yale yale matamaniwa lau angekuwa amekwenda kufanya kitendo cha kisharia. Haya ni mai yametoka na haya ni mai, lakini ile njia, kwa kuwa huyo ameitoa kwa njia ndivyo ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu yatakiwa itoke. Wewe umekwenda kulazimisha njia sio, wajidhuru wewe kisaikolojia, wajidhuru kiafya. Na ule mwanamke anayekuja akajikamua ni tofauti kiafya na yule mwanamke anayempa mtoto akafanya nini, akanyonya. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia ule mdomo ni hoda, ni ameupa uhodari wa kuweza kunyonya kiasi kitakikanacho kinyonywe. Wewe ukikamua waweza kutoa zaidi ya itakiwavo au katoa sivo, ile level sio level itakiwao. Na hapa wataka waelewe wanawake na sisi wanaume, Mwenyezi Mungu hayaweka badali ya kunyonya. Kwa sababu walioko nyuma huko wakati wa Mtume SAW na nyuma na nyuma, hakuna ukasikia kwamba, mimi siyasoma kwenye kitabu chochote cha fikihi kwamba kuna kijana amenyonyeshwa, yani amenyonyeshwa kupitia tupa. Hakuna. Utakuta maelezo yaliokuja si karne ya mbali ya kutumia bomba, tena wamezungumzia bomba si karne za mbali, lakini kuanzia wakati wa kina Imam Shafi mpaka kwenda kwa Mtume SAW hakuna. Ila ukisoma wewe utasoma ni kunyonya, kunyonya kupitia titi, lile bubu lenyewe lile. Wanawake huja wakabuni fikra, akasema namnyonyesha lakini maziwa hayatoki. Urongo, muate. Kwa sababu Mungu hayamuumbia badali ya kunyonya, Mungu hayaweka badali ya mabubu. Ingekuwa Mungu wewe hutoki mama, Mungu angetujalia sisi mababa kwambia basi alinyonyesha yeye babake pengine atatoka. Lakini sasa Mungu amempangia lipi akiwa wewe wamnyonyesha hayatoki, na Mungu hampi mtu maziwa ila kwa mimba, abebe mimba ndio azae. Hii ndio aghlab, ni masala nadiri kwa kuwa kuna mwanamke hayazaa na ana maziwa ya kuweza kufanya nini, kunyonyesha. Sasa utakuta wanawake ni kisingizio, lakini ukweli wa mambo amuate ule mtoto, asimpe kitu, alie anandaa, muweke tu kwenye titi, muweke, mwisho wa kuisha yatafanya nini, yatatoka. Lakini yeye alia sana, kamnunulie tupa, wewe ndo muharibu, wewe ndo muharibu. Si haya mimi nimewaelezea? Angalia huyu Thuwaiba, memsondesha nani, Hamza, Masruh na Mtume, na haeshi haya maziwa. Mwenyezi Mungu ujalia ule kijana akiekwa shuka, kila akiekwa hushuka. Sasa kini waona wake wetu ni wavivu, na sababu mbili za msingi. Moja,
ni kwamba huyu kijana akinyoya akizoea kunyonya atamkosesha ima kwenda kazini au kumkosesha kwenda harusini. Ah, mtoto naye akizoea kunyonya naye nini? Tabu. Saa zote utakuwa saa zote atakama bubu, saa zote atakama bubu. Lau wanawake wangejua faida wanaofaidika wao kabla faida wanaofaidika watoto kwa kuwanyonyesha mabubu, basi hata usiku angekuwa amemwakiza nalo wakati wa kulala. Lakini uvivu umewatawala. Jingine ilikuwa, lakini sasa kidogo kukimbilia shepo au kinyonyesha nawe mabubu huwa sampuli sampuli. Yabate yawe sampuli sampuli, ndivyo walivyoumba yakipambana na kijana yawe namna hiyo, utafanya nini? Lakini siku hizi watu hununua swa mabubu makubwa, ima kwa kujipiga sindano au kwa kutia magazeti tini waonekane wana mijibubu mikubwa. Lakini hili la kuwa saa zote nikimzoesha mtoto kunyonya atanikosesha kwenda kazini, atanikosesha kwenda harusini, atanikosesha kwenda huku na huku. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kwamba ule mwanamke akimnyonyesha mtoto huwa amempa jihaz manaa. Pia hakuna family plan iliyokuwa mzuri na guarantee kama mwanamke kumnyonyesha mtoto awe miezi sita yule mtoto hatogusa maji, hatotia chochote tumboni ila maziwa ya mama. Huyu guarantee miaka miwili habebi mimba. Guarantee, kwa sababu kwanza hatoona damu, hawezi kuona damu ikiwa yonyonyesha kisawa sawa. Ukimwona mwanamke amezaa na amepata damu chapchapo, jua hanyonyeshi kisawa sawa. Na mwanamke hawezi kupata mimba ikiwa hajapata siku zake. Zile siku ndo zimtayarisha yeye, kwa sababu akishakupata damu ashakwambia, "Hey, mimi niko tayari sasa kubeba." Sasa akinyonyesha kisawa sawa mwanamke miaka miwili, walwalidatu yurdhina auladahunna hawlaini kamilaini dhalika liman arada an yutimma arradha'a. Kama wewe wataka kukamilisha kisawa sawa ni miaka miwili, ukiendelea haina tatizo, lakini usipunguze miaka miwili. Kwa maana hata kama umezaa, kuna wengine mashallah akiaua huzaa tena, yani akimaliza akitahirika tu mume tayari ameshamtweka mimba. Huyu upungufu wa kunyonyesha ndio limfanya abebe mimba haraka. Siku wa mume ati ni shapshuta wala mke ushika mimba haraka, ni mke amefupiliza katika unyonyeshaji. Yatakiwa watoto wapishane miaka miwili kitabia, watoto wapishane miaka miwili, kwa sababu kitwabia anayenyonyesha kisawa sawa miaka miwili hawezi kupata nini? Mimba. Ukiona mwanamke amepata mimba less than 2 years, chini ya miaka miwili, ni kuwa alikuwa ana taksir, ufupilisho, hakukamilisha mpangilio wa kunyonyesha utakiwavo. Lakini akifanya itakiwavo uchache miezi sita usimgusishe kitu kinachoitwa chochote, sijui mafuta ya mbono, sijui ankuleye madawa madawa. Kangalia kwenye maziwa, Mungu ameweka kila kitu, kila kitu Mungu amekiweka kwenye yale maziwa. Akishikwa na homa, dawa iko kwenye maziwa. Akiumwa na kitwa, dawa iko kwenye maziwa. Akiwa uharisha, dawa iko kwenye maziwa. Kila kitu kimewekwa pale. Lakini sisi twababaika.
Kadhalika katika faida za kunyonyesha, wadhaiful mukhi wa sulukihi, yale maziwa yana kazi kwenda kumtengeza mtoto bongo na tabia. Humtengeza bongo, yani lile bongo mara nyingi hurekebishwa na maziwa. Na tabia mtoto kutukua hutukua kupitia kwenye maziwa. Wale watoto ambao hawakunyonya kwa mama zao, sana utawakuta wana upungufu wa tabia ya mama yao. Sasa in khairan fa khairu, nikiwa ule mama ni mzuri na wale zijana huinukia na tabia nzuri, na ikiwa mbovu, lakini kutengeza ile tabia, ile tabia kukreatiwa hupitia kwa mfumo wa maziwa. Ule moya aliulizwa, ni tabia gani ambayo kwamba wewe uko nayo hupendi watoto wako wawe nayo? Asema kuwa mlevi. Akamwambia ina maana wewe ni mlevi? Sema sipendi watoto wako. Mimi kuuliza, ni tabia gani ambayo kwamba wewe uko nayo hupendi watoto wako wawe nayo? Sasa shati utaita tabia wewe uko nayo kwanza. Asema sipendi wawe walevi, maana yake mimi si mimi yani. Kwa hiyo tabia mara nyingi hutukua kupitia maziwa ya mama. Kadhalika ule ubongo kuutengeza ukawa ni bongo la kuhesabika halina kasoro, kazi kubwa yafanywa na maziwa. Kadhalika kuinukia mtoto na afia. Watoto wengi huinukia na watoto wengi wanyonyao kwa mama zao huinukia na afia mzuri sana. Kila kinyonya sana huinukia na afia sana. Afia si unene. Maanake kuna mijana ukiona mibofu bofu, henda pengine ikawa ni imefurishwa na kina Seralak sijui na nini, lakini kijana chenyewe ukikipima hakuna chochote, ukimwangalia damu hana chochote. Wewe umeniona mimi vilivyo? Mimi leo twende hospitali nitapatikana na damu ya zaidi. Naweza kuleta jitu zaidi, pana zaidi ya meza hapo kambele lina upungufu wa pointi mbili. Mimi kawaida every kwa mwaka hudoneti mara mbili afia, na mimi nilibahatika nimenyonya kwa mamangu vizuri alhamdulillah. Kwa hiyo afia, ule mtoto kuinukia na afia sana husababishwa kwa kupitia nini? Kunyonya kwa nani? Maziwa ya mama. Kwa hiyo mamama wahimizwe sana. Kadhalika watoto wanaopenda kunyonya kwa mama zao huwa wana usingizi wa mpangilio kuliko wale watoto wanyonya utupa na zitu zingine. Wale wanyonyeshwao matiti, kifua cha mama, huwa wana usingizi wa mpangilio. Na katika nidhamu nzuri, watu hupenda kulaza watoto mtana. Si uzuri kumlaza mtoto mtana kisha akakwambia usiku halali. Sasa wewe umemfanya wewe ni fiha, saa zote ulele tu mtana. Mtoto teza naye kila akitaka kulala jaribu lakini wewe pia huna time, wataka alale ili na wewe upate kuangalia kipindi. Jamanini, tafadhalini waume, kabla mke wako hayakwambia natamani mtoto, hakikisha atamlea vipi. Mke wangu uko tayari kubeba mimba? Uko tayari kuwata maharusi? Uko tayari kuwata majukumu? Uko tayari kutokwenda sijui kumwangalia nani, kumwangalia nani? Jukumu la mtoto.
mama alokuwa na mtoto mdogo, jukumu lake ni kumuangalia yule mtoto. Tusiwalaze watoto mtana, watatusumbua usiku. Waja'alna leila, waja'alna nahara. Halas. Bewa panga, mtoto hapangi, lakini ni kawaida. Akilala mtana, hatolala usiku. Sio utazengea mtu, ustadh, mwanangu halali mtana, sijui nani. Manake ujua kuna watu, wakosea wao katika mipangilio, kisha wataka wewe watafutie suluhisho. Hawa wana usumbufu, mtoto wangu halali halali, au mtoto iwalia. Sasa kuna mtoto asipolia sitakuwa maiti huyo. Manake mtoto haisi kuita, haisi kuteka, ajua kulia tu. Wewe angalia kitu cha kwanza mtoto akizaliwa ufanya nini? Lia. Haswa wanawake. Miskini wanawake hulia akizaliwa. Mwanamke hulia akiolewa, hulia. Akenda kwa mumewe, hulia. Mama yake mwanamke anazilio karibia saba. Miskini. Hiyo huolewa. Wewe ulimwona bwana harusi hulia? Umeona kuona bwana harusi hulia? Nambia siku moja tu kama mwana mtu uliani harusi yangu leo. Ule bwana harusi. Lakini bibi harusi miskini hutoka ndio kwa mumewe, kilio. Akipekwa leba kuzaa, kilio. Akizaliwa yeye, kilio. Ha! Na watu wa pili wenye usumbufu, kuna watu wao tafikiri mitume. Akiota ataka tafsiri. Wallahi sasa jana ninaotaka, yani wewe ndoto yako haiwezi kuwa haina maana. Shati, yani yeye ndoto yake kama ndoto ya mitume. Maana yake ndoto za mitume ndo zenye nini? Mazingatiwa. Wewe akiinuka tu jana ninaotaka dhao sadhi, maana yake nini? Maana yake ndo wafa wewe. Wallahi ya kisi kila ndoto lazima ipatie tafsiri yake. Ndo na ndoto ambayo kitu hakiingiliki akilini. Jana namuona mamangu ambaye nkufa zamani. Sasa ndio alhamdulillah shukuru muona, alikuwa anataka muone na. Ukine ndo unaambia ustadhi mimi nimeota ibilisi imetua peponi hapo. Hiyo ndoto hiyo. Kini. Kwa hiyo moja katika faida ya kumnyonyesha mtoto ni naumun afdal. Yaani mtoto yualala. Kwa sababu maziwa, wajua usingizi kuna hormone fulani. Ona wewe ndiwahi kuzungumzia hapa, ukila hakuna kitu kinachokupa usingizi kama kula chakula cha mafuta mafuta. Ukila zitu za mafuta mafuta, spices, wewe angalia watu wakila biriani siku ile, kila mmoja anataka kufanya nini? Au kila pilau, kila mmoja baada yake akwambia ah, kipilau hichi nataka uwe huna kazi. Si pilau kwamba yale ma spices yanapandisha gesi nyingi kwenye ubongo, ile aswabi dimag, ile mishipa ya bongo tataraha, hulainika. Ikilainika khalas mato utakuwa tena uoni tena, wataka kulala tu. Sasa maziwa ya mama yanao kitu kama hicho. Ya ule mtoto akinywa tayari, wewe angalia watoto wengi utamwona unyonyo unyonyo mara ule imepotea. Mama atakishtuka ule na bubu liko pweke, ulele huyu. Kwa sababu yale maziwa ni kama yametiwa dawa ya nini? Dawa ya usingizi. Na mamama watahadhari wanyonyeshao. Haswa siku hizi vitu vya chemical ni nyingi. Wewe wanyonyesha wendo ukashike kifua chako. Baada uzuri siku hizi kabla hujanyonyesha uwe na kitambara angalau kina maji, ufanye nini? Jifute. Hata nakumbuka kuna kisa kimoya, kuna bwana mmoja alioa mwanamke. Ule mwanamke alikuwa ana mtoto, alimpata na mimba, lakini akampenda akamuoa. Lakini sasa kawa huona aibu kuishi na mtoto ambaye kwamba si wake. Akawa hupanga njama namna gani nitamaliza huyu mtoto, kero bwana, mimi nitalea mtoto si wangu. Siku hiyo mkewe amelala, akatukua sumu akampaka kwenye mawele, kwenye zile ziembo za kunyonyesha.
akatoka kwenda kazini ayua kimnyonyesha ule mtoto, mtoto inna lillahi inna ilaihi rajiun. Ule bwana akatoka kwenda kazini akia uona nyumbani kwake watu tele. Kunani ambaye kuna msiba? Nani amekufa ambaye ule askari mlinzi? Si umefahamu? Kumbe ule mama alikimnyonyesha na mlinzi. Sijui umefahamu hapo? Hatari sasa. Kwa hiyo mmoja kinachosaidia katika faida ya yule mtoto kunyonya ni kuwa atakuwa atapata usingizi ambao kwamba ni murihi, usingizi mzuri. Kadhalika jambo faida nyingine atakao kuipata, at-taghdhiya al-mutawazina. Wajua kula pia, maana kuna watu wana program ya feeding, program ya lisho. Sio bora kula, kula ni kula kuliokuwa bora. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asemaje, nahnu qaumun la naakula hatta najua. Hatuli mpaka tusikie ndaa. Sio kula tu saa zote. Wa idha akalna na tukila la nashba. Na hadithi hii ni Mtume swalla Allahu alayhi wasallam aliyetewa zawadi mke na mafuta na chakula na tabibu. Akamregesha ule tabibu, akaulizwa nini, akasema hatuna haja tabibu kwa sababu sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatushibi, na maradhi mingi husababishwa na nini? Kushiba. Kushiba ndo maradhi mingi, yani kutakana. Sisi unena kutakana. Wewe usione umepata ukiwekewa chakula, mimina tu mbaye tena kipili. Kibiri kitamu, sijui mpishi kutoka Malindi. Itakukosti. Sikia umepindwa huku, umepindwa huku. Biriani ya 500 ndio ukatoa 1500. Maradhi mingi huletwa mina tuhma, kuzimbizwa. Sile sana. Na ndio kaona katika kula tumewekewa nidhamu ya kukaa, ili ile nidhamu ile ya sunna ukiikaa wewe ukila kwa kukaa, kula kwenye meza si siha. Wajua ukila kwenye meza namna hii huwa matumbo umeyaachia. Mimina ukinuka, kumbe nashiba bwana, hata sijui kama nashiba namna hii. Lakini ukikaa ukainua guu lako la kulia, wayafinya ile maida. Wala wewe utaona umeshiba, ukiinuka kumbe kuna space ulikuwa umeifinya. Sasa imefanya nini? Kile chakula kimefanya nini? Kimeshuka. Sasa mtoto akiwa atakuwa anyonya, basi humfanya pia ile programu yake ya kula iwe ni mutawazina. Na la muhimu zaidi, yule mtoto anaponyonyeshwa na mamake, ajue ta'zizu tarabuti baina al-ummi wa tifli, huifanya strong ile relation baina ya mama na baina ya ule mtoto. Watoto walionyonyeshwa na mama zao huwa wana mapenzi zaidi. Ni nadira, yawezekana mtoto akanyonyeshwa na simthamini mama, lakini si aghlabu. Aghlabu mtoto alionyonya huwa na ghera zaidi na mamake kushinda ule ambaye hakunyonya kwa mamake. Na unambia, lakini si amekaa tumboni bado? Ingekuwa kukaa tumboni yatosha, Mungu hangemwekea na maziwa. Mungu hangemwekea na maziwa. Kwa hiyo yale maziwa pale mtoto anapokunywa yale maziwa, kwanza wale watoto mara nyingi yatakiwa mama akimnyonyesha mtoto ampe nafasi ule mtoto kumwangalia mama. Kuna wanawake wapenda kuatia watoto wafinike namna hii. Umemkosesha ule mtoto kukutazama wewe. Nini? Ataka kukaa mbele ya TV, angalie TV na huku yanyonyesha. Hataki watu wamuone. Ngia chumbani, ijiachie pale unapomnyonyesha, ili ule mtoto apate kufanya nini? Yule mtoto yuwakuangalia na wajua sisi tuamini, sisi tuamini utusema first sight first. Na tuna misemo tume ya meneno mpaka tukayamini kwamba jito halidanganyi, si ndio?
na si jito, moyo. Jito la kuangalia kwa moyo halidanganyi. Waweza mkaangaliana na mtu mkatiana athari ya ajabu. Wewe umekaa tu ukamwangalia mwenzako na yaka kuangalia wewe ukatoka ukaowewa mfikiria yeye na yeye yuwakufikiria, hamukuzungumza, hamukuambiana, lakini ni mato tu yameweza kuonana yakapeana nini sign. Hasa ule mtoto anapokuangalia, tena ule mama naye awe uzuri saa zote yuko mwangalia ule mwanae, akimwona yeye mwangalie naye mwangalie. Yuwasoma vitu vingi kwako wewe, yuwapokea vitu vingi, haswa heartbeat. Heartbeat unapomnyonyesha yule mtoto anaisoma heartbeat zaidi ya kitu kingine. Ndipo ule mama anapotukuliwa na mtu mwingine ukamwona amelia, akibebwa na mamake tu hajamwambia chochote, amenyamaza. Ingawa haya ni maudhui nayo pia, kwingi yanapotegemea kumnyamazisha mtoto ni relation, sikitiko lako juu ya watoto. Ukiwa una tabia ya sikitiko kwa watoto, hata mtoto hukumza wewe ukimshika atanyamaa. Na ukiwa huna tabia ya kukereka kereka na watoto, hata mtoto wako ukimshika atalia. Sio neno hili mtoto halina imani, halinipendi mimi, ni wewe ulikosa mapenzi juu ya watoto. Lakini mwenye mapenzi juu ya watoto, hata akaletewa mtoto wa kutoka China akimshika tu, utafikiria mjua, waweza kufanya wasiwasi sema si kwa mbabake huyu. Mkweli mbabake kimapenzi, we mbaba tu umezaa, lakini huna mapenzi. Kuna watu hawana mapenzi watoto, tena kuna watu wengine ujisifu, ah mimi jana watoto wadogo wadogo vile changa changa. Ha! Watu angekuwa kama wewe na wewe leo ungelelewa wewe. Pende, penda watoto. Hizi ni baadhi ya faida ambazo kwamba zafungamana na masala ya kunyenyesha. Hapa tutakoma insha Allah Taala. Wiki ijayo tutaendelea kuanza kuingia huu mlango wa kunyonyesha, ni nini kunyonyesha na katika Uislamu ina masala gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayatabi'una ahsana. Kama kuna suala, bismillah. Naam. Swala za sunna. Sikusikii vizuri. Ehe. Ehe. Wewe swali swala ya sunna, jamaa kaanza. Naam. Suala lake huyu wauliza, kuna swala za sunna zatakiwa ziswaliwe nyumbani, kuna na swala za sunna zatakiwa ziswaliwe msikitini. Ndio. Na wewe ikiwa waswali sunna, mara swala ya faradhi kafanya nini? Ikaanza. Je, utaendelea nayo au utaivunja? Kwanza, swala yoyote ya sunna ni sunna kuiswali nyumbani kuliko msikitini, ila tahiyatul masjid. Narudia tena, swala yoyote ya sunna, sunna kuiswali nyumbani ina thawabu nyingi kuliko sunna kuiswali msikitini, ila sunna ile ikiwa ni imesuniwa iswaliwe jamaa, kama swala ya Idi, umefahamu? Swala ya kuomba mvua, tumefahamu. Lakini sunna yoyote ambayo kwamba si sunna kuswali jamaa, mathalan swala ya dhuha, swala ya ishraqi, swala ya witri, swala ya tahajudi, manake sunna tahajudi ni kutoswali jamaa,
Hii kuswali jamaa, watu wameanza, ya Allah bismillah tuendeni. Na madamu imeanza Saudia tuendeni. Lakini sunna hata tahajudi, kwa sababu tahajudi ni swala ya siri. Sasa ukiswali msikitini imekuwa siri tena iko. Sasa swala yoyote ambayo si sunna kuswali jamaa, sunna ni kuiswali wapi? Nyumbani. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitutaka akatwambia msijalie majumba yenu ni makaburi. Maswahaba akamuuliza kivipi, akasema kwa sababu kaburini hakuna anayeswali, na hapa amekusudia ndani ya kaburi, hakukusudia nde ya kaburi, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kwenda kuswalia swala ya maiti wapi? Makaburini. Umenifahamu ha? Sasa sunna swala yote, kama wewe utakuja zako msikitini kuswaliisha, kuna kablia ya isha, sunna uiswali kule kisha uje hapa. Watakuja kuswalia dhuhuri, sunna uswali kule kisha uje hapa. Umemaliza kuswali isha hapa, kuna sunna baada ya isha. Waona wewe nyumbani ukiingia itakuwa hakuna time ya kuswalika. Huyu hili baba utaswali hapa. Lakini kama nyumbani ukiingia waweza kuswali vizuri, sunna wewe ndio ukaiswalie nyumbani. Tumefahamu. Ila tahiyatul masjid. Ni sunna ukiingia msikitini utawadhe uswali raka mbili kama maamkizi ya ule msikiti. Sasa wewe waswali sunna. Wewe waswali sunna. Mara usikia huku kat qamati sala, kat qamati sala, manake kwa taka kusaliwa nini? Faradhi. Manake kuna tofauti, swala imekimiwa na swala bado haijakimiwa. Swala ikikimiwa huwezi kuanza sunna. Idha uqimatil maktubatu fala salata illa al maktuba. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kukiwa kuswaliwa faradhi haifai kuswali swala nyingine ile ile ya faradhi. Sasa mimi niko ndani ya swala, huyu ku yuqimu, kuna hapa kuna mambo mawili tutakuuliza wewe hapo uliopo, waweza kukamilisha na raka ya kwanza haijesha? Jawabu utakuwa nalo mwenyewe. Umefika wapi? Mimi hapa nilipo ndio naanza pale pale. Lakini kuvunja swala kama alivyosema Mtume swalla sallam, miftahuha at-takbir wa khatmuha at-taslim. Hata kama wewe atakuvunja swala, bwana la salamu pale pale umesimama, asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah, yani wewe watoka kwa swala kwa heshima, sababu mimi nilikuwa nataka kuendelea nayo, lakini huku kuna swala muhimu zaidi ile ya faradhi na nataka niwahi kuanzia mwanzo. Sasa ukijua kuwa mimi raka ya kwanza sitoipata, lao nikiendelea nayo hii, vunda swala. Ukijua mimi naweza kumaliza hii ni swala na raka nikaipata, maliza uungele. Ingawa utakuwa umekosa kitu muhimu katika swala, nao ni ile takbira ya kwanza, kwa sababu takbira ya kwanza pamoja na imamu ndio krimu, kama alivyosema Mtume swalla sallam, safwatu swala, krimu ya swala, kondro la swala, at-takbiratul ula ma'al imam, ni ile takbira ya kwanza pamoja na imamu. Ile imamu Allahu akbar, na wewe ukasema Allahu akbar. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, yoyote mwenye kupata takbira ya kwanza pamoja na imamu kwa muda wa siku 40, kutiba lahu bara'atani, ataandikiwa mambo mawili hayawezi kumfikia, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq, hawezi kuwa mnafiki, hawezi kuingia motoni. Takbira kila siku swala tano, imamu akisema, na ndio kaona leo tu tablighi kupigania kukutukua wewe 40 days ili uzipate zile, maana huna kazi nyingine ikiwa hukupata hapo wewe. Maana kuna watu wataingia peponi kwa mboko. nenda peponi, sitaki kwenda peponi, sitaki mbio. Ni wale salala, wewe umetukuliwa siku 40 kwa ajili ya dawa, bado tuko kwenye mitandao wewe. Umenifahamu ha? Naam. Kuna swala? Naam. Ha? Sunna
Yani wewe umeswali faradhi na sunna. Sunna gani na gani? Mashakufahamu. Sawa. Hizi sunna ziko aina mbili. Swala za sunna ziko aina. Kuna sunna ambazo kwamba lengo yake ni ile swala. Kama kablia, lengo yake ni kablia. Kuna na sunna lengo lake ni kupatikana swala tu. Yoyote utakao kuiswali huwa umeambiwa umeswali. Mfano kablia. Sunna ya udhu ni sunna ukitawadha uswali. Muhimu kuwe kupatikana raka mbili. Sasa mimi nimeingia msikitini. Kuna sunna raka mbili za udhu, raka mbili za tahiyatul masjid. Nataka na kuswali isha imeadhiniwa, nataka kuswali kablia. Naweza kutiania kablia na zile ikawa ni 4 or 6 in 1. Zile nikazitiliania mule mule. Kwa sababu zile nyingine lengo ni kupatikana swala. Lengo si dhati yake zile raka mbili. Ni bora ukiziswali kivyake. Kama kablia huwezi kuzitia ndani ya swala, haziingii. Kama dhuha haingii, lazima dhuha iwe kivyake. Kama witri haingii. Lakini raka mbili za kutawadha, na mimi nataka kuswali na tahajudi, naweza kunuilia tahajudi na sunnatul wudhu. Hapo hapo mbili kawa ni 4 in. Naam. Simina nena sikueleza masala. Yani nataka kuswali tahajudi. Hatuko isha hapa. Mimi nataka kuswali tahajudi. Bila mshimesha shaka. Swala ya tahajudi, swala ya witri, haziswaliki mpaka baada ya kuswali isha. Uwezi kuswali tahajudi bila ya kuswali isha. Wala uwezi kuswali witri bila ya kuswali. Wala uwezi kuswali tarawehe bila ya kuswali isha. Unanifahamu ha? Manake swala tatu hizi wakati wake huingia kwa kuiswali isha, sio kwa kuswaliwa, kwa kuswali wewe. Ina maana mathalan msafiri kama ndio yetu Fatule aweza kaswali magharibi, akimaliza ukaswali na nini pale pale magharibi, akimaliza kuswali magharibi akainuka akaswali nini, aweza baada ya kuswalisha hapo hapo akaswali kabisa witri, aweza hawezi? Je, wewe huwezi? Kwa sababu bado isha haijaingia, huwezi kuswalisha. Umefahamu ha? Wewe huwezi kuingia kwa isha bado. Kadhalika ni mpaka na wewe uswaliishe. Tumefahamu? Tumefahamu hapa. Lakini yeye akishakuswali magharibi, ameruhusiwa kutanganya na nini? Akishakuswaliisha, aweza kuswali nini? Na witri kabisa. Tahajudi hawezi, kwa sababu tahajudi paka ufanye nini? Ulale. Lakini lau akalala pale magharibi akiisha kukadhiniwa kaya kuamshwa, ataweza kuswali nini? Tahajudi, kwa sababu amelala baada ya nini? Isha. Wewe uswali isha, yeye uswali tahajudi. Lakini tahajudi kile ikiendelea usiku ni bora zaidi. Lakini aweza kuswali tahajudi? Aweza? Aweza. Tuko? Naam. Nuna swala jingine? Badeka tatu. Naam. Umepata? Ndo hapa. Umempata nani? Umempata mtu ana swali. Swala lake huyu, swala lake auliza, wewe umeingia msikitini ukamkuta mtu ya swali. Wewe umekuja watu wameshaswali isha, au umekuja watu wasoswali magharibi, au umekuja watu wasoswali adhuhuri. Almuhimu watu washaswali, wewe ukakuja ukaingia msikitini ukamkuta mtu wa swali, ukamfuata. Lakini kwa bahati ikatokea baadaye kumbe ule mtu alikuwa yuwaswali sunna. Na wewe umemfuata waswali. Hapa kuna mambo mawili. Kuna kuswihi na kuna kupata thawabu ya jamaa. Kuswihi imeswihi, kwa umemfuata imeswihi haina neno. Manake lau ule imamu ingekuwa yeye yuwaswali janaeza na wewe waswali faradhi, tukakwambia haiswihi.
Saingine weza kuwa kumfuata pia haiswi. Kama mwanamume kumfuata, mwanamke sio mwambie mke wangu mimi nakupenda sana, leo niswalisha wewe. Haitoswi ile swala. Kule kuswali wewe imamu wako mwanamke swala, haiswi. Lakini la, wewe umemfuata huyu, lakini yeye waswali sunna, wewe waswali? Yani imamu yuwaswali sunna, maamuma yuwaswali? Je, kule kufuata kumeswihi? Tutakwambia kumeswihi. Lakini suala la pili, je, yaisabiwa umeswali jamaa? La. Umeswali tu wewe, kama uliswali peke yako. Na ndio uzuri, ukaona wale watu sengine ukimgusa ukufanya nini? Ukuonesha mkono, manake kuambia usinifuate nkazi ya bure. Fadhali uswali. Sasa kiwa wewe unahamu kupata jamaa, fanya kinyume. Ngoja yeye akimaliza mwambie boss, tafadhali kwa hisani yako. Wewe ndo nifuate mimi. Yeye akikufuata wewe, wewe utapata jamaa. Kwa sababu yeye amemfuata naye swali faradhi. Sijui umenifahamu? Fanya vice versa. Ngoja amalize, mwambie bwana, mimi leo mmechelewa mmekosa jamaa, kwa hiyo ndo na wewe uswali nyuma yangu. Umenifahamu? Mwambie bwana tosha, mimi mwenyewe nimesha swali mtosha. Mwenyewe mmechelewa. Manake kuna watu kimwambia ndo swali na mimi kama umemtukana. Lakini kumwambia ndo ule na mimi, asante bwana. Wallahi watu kama nyinyi hakuna siku hizi. Umenifahamu? Hii tumefahamu hapa masala. Kadhalika mina swali faradhi. Mina swali faradhi. Lakini mimi na swali qadha. Wewe mathalan, mimi sikuswali ya dhuhuri imenipotea. Sikuswali tu yeuri. Alhasili, mimi na kidhi ya dhuhuri. Wewe umeingia ukaona mimi na swali wakati alasiri, ukaona huyu yaswali nini? Alasiri. Kumbe mimi nalipa adhuri. Sawa kunifuata, lakini huna jamaa. Kwa sababu mimi nalipa, wewe yako ni fresh. Sasa ilikuwa itaka vice versa. Wewe uswalishe, mimi ndio nifanye nini? Nikufuate katika ile kava. Wewe utapata jamaa na mimi nitapata jamaa. Tumefahamu? Tumefahamu ha? Pia ni kuengezee. Tumeswali hapa jamaa. Sawa? Imamu walallin. Maamuma? Kulu Allah hadlasa. Wala mekulahu kufuana hadu. Wendro umeingia msikitini. Wendro umefanya nini? Ukiingia imamu Allahu Akbar ameruku. Wena wewe utafanya nini? Ukafunga swala ukafanya nini? Ukaruku. Sawa? Muko na mimi hapa? Hela simama. Nani mwingine atasimama naye? Msimlazimishe mtu. Mbona wewe usimame? Kama alikuwa nkupepeta mpira ungeupokea wewe. Nani mwingine atasimama? Haya, ndo. Swali, wewe swali, wewe maamuma. Umeona? Wewe swalisha. Haya, maliza sura. Mpaka nikwambie funga swala. Ruku. Unaona wameruku? Huyu ndo ameingia sasa, amempata imamu kwenye nini? Funga swala umfuate. Si wote wameruku? Sami Allahu liman hamida. Na wewe sami Allahu liman hamida. Amepata rakaa hakupata huyu? Amepata. Sawa? Lakini huyu kama hii rakaa ya pili si amekosa rakaa moja, ukimfuata hupati jamaa. Uko kwenye swala faradhi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu huyu tutakiwa sisi tukiswali tusome sura gani? Sura gani? Huyu umeisoma? Fatiha yake iwa anayo huyu. Sasa huyu angalau amemsaidia akampa. Huyu hawezi tena kumpa mtu. Yeye mwenyewe hana. Umenifahamu ha? Tumefahamu sababu. Huyu hakusoma Fatiha lakini ameruhusiwa katika sharia, madamu amempata huyu amerukuu. Sawa, huyu ana Fatiha, mpe naye huyu. Huyu atampa nani? Warabu kwambia faqidu shay la yuti, asonacho hutoa. Si mpaka uwe nacho ndio uweze kumpa mwenzako. Kwa hiyo ukimfuata huyu imekula si kwangu. Sasa wewe ukija usione tu mtu amepiga salamu ameinuka, wewe ukamfuata, pengine amekosa Fatiha, itakuwa kazi ya bure. Ndio ni afadhali nyimukija sirene, tena Sheikh Zuddin ule ameinuka.
anze ni yenu. Na ndio mimi hapa msikitini nikasema tuchonge kibao tukieke kimeandikwa jamaa ya pili, ili salamu ikipijwa kile kibao kiwekwe bahala watu waanze swala yao fresh. Lakini hawataki. Mtu atuetee kibao yaandika tu jamaa ya pili. Kikimaliza jamaa iwekwe. Tumefahamu hapa? Tosha, wakati umekwenda sana. Mwenyezi Mungu atupe kila laheri, tuepushe kila. Maswala yao mazuri nimeyapenda sana. Haya ndio masala watu watakayo. Kuuliza sijui ni masala mengine ta. Watu siku zote masala yao mabaina sura wa rukuba. Mke wangu, mume wangu, mke wangu, masala ya dini haya swala. Ona masala yalikuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atupe kila laheri, atuepushe kila la shari, jalia min alladhina sami'una al-qawla fayattabi'una ahsana adhani.